Here is a story told by a young girl who was forced into sex work by poverty. FGM is a ticket to marriage. So when they marry as early as 12 years, 13, 14, once they go there and find life so difficult, they are forced to get out of that marriage and they cannot stay near towns, because once they are found, they are taken back to force. So they are forced to run away, to go to far places, to far towns. She's one of the many girls who joined sex work to escape poverty, FGM, early marriage, and teen pregnancy. She's actually 16 years, but has inflated her age to 20 in order to minimize police harassment and qualify for services reserved for adult sex workers. Nikakuja nyumbani. Tena akaniita siku ingine nikarudi. Nilirudi
nikakaa kwa siku mbili tena. Sasa nikakuja soma, nikasomeka nikakaa kwa familia mia. Nikakaa huko, kakaa akinileta tauni sana, nanifundisha tauni. Mi sasa nikajua tauni, nikatoka soma, nikakaa kabisa, mi nikakuja hapa tauni. Sasa hapo nimekuja kufanya mzuri. Mi najilazimisha tu kozi. Mamangu ana pesa ya kuniprovide. Ana pesa hata mimi na mamangu, mimi najinunulia everything. Mimi najiprovide kupitia hiyo nini, hiyo mzuzuru. Nikipata pesa, nanunua nguo. Hata nanunua yangu na mtoto wetu mdogo mavazi, viatu, everything. Mimi ndio najiprovide, hata naprovide ile mtoto wetu mdogo. Hata nikipata pesa, hata nanunua tu, nikijua tu hakuna nini, hata mboga kwa nyumba, mimi nachukua. Na mamangu ajaye niulizia, mimi ningependa kurudi shule kozi hii. Mimi siwezi nikaa nikifanya, na siwezi kufanya hii miaka yote hii mzuri. Hii mzuri ni mbaya, utoto utaweza pata ugonjwa, utaweza pata hii psikolojia. Mwanaume ataweza kuchukua kwa roho, simefika kwa hata akuchukue kwake, amekuchukua kwake, huko kwake unajua huwezi kataa. Sio ugonjwa ama ugonjwa wengine uko na masaa. Sasa hivi tunajipeleka kuanzia standard 7 kwenye uliachia. Uko comfortable unaweza anzia class 7. Na usome uende mpaka sekondari, umalize uende mpaka college. Hautatoroka shule tena ukikuja kutafuta wanaume kwa street. Huko na hakika. Ungependa upeleke boarding school ama day school? Boarding school. Nimefanya miaka mbili. Nikamwambia nilimwambia venye mwanaume alinifanyanga sonaka, na akaniambia kuna rasta mwingine hapa anauza sijui nini hapa chini tena. Sasa nikamwambia wewe endelea tu, hata muulize mimi nilimwambia wewe endelea tu. Mimi nikamwambia je, utaweza pata akona mtu akona demu ama nini mademu bure? Na yeye akaniambia aje, nikamwambia tu wewe endelea. Mimi nilimwambia mimi sijui. Mimi nimeenda tu familia, nilienda tu December tarehe 20. Ndio nimeenda kwa familia. Sasa ndio naongoza nirudi tena. Hata hapa tunapima, unaweza kuja hapa kama saa hii utakuwa ukikuja huku. Mimi nilikuwa nasema I want to help me. Mimi nitaacha msururu niende shule. A number of them are under 18 years, and considering that we are working with national guidelines, we are not allowed to recruit these children to our program. Yet at the same time, there is no program really
that is giving these children either for vocational training or maybe rehabilitation. Take a place, a strong lady.